Sasa. Haya. Unapumua nini? Bwana hiyo tinsi unaona kama ni kitu kidogo. Ni kitu kutokesha mtu hii. Eh. Haya songa sasa. Sasa? Eh. Tunaanza na throwing sawa? Eh. Haya twende sisi. Nataka kunifunza rugby. Shika. Ah. Inaanguka. Eh, pushinka. Ona, shika. Ai. Kwani mtu anashika aje? Ai bwana. Naanguka tu. Twende shika. Ah, yani hata hii wewe shika peke yake. Kwani hiki kitu kushika ni ngumu? Hati? Inateneza. Ngoja. Nimejua taya yako. Najua kitu naweza shika. Mimi rugby nataka kunifunza rugby mimi. Mpira imekataa kukaa kwa mkono. Oh, unataka kunirushia kuku? Eh. Eh, shika. Ile USA yanguka. Wewe. Nicho. Umesahau chumvi. Sasa hata yeye mwenyewe amesahau chumvi. Umesahau unga na chumvi. Abantu. Kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 21 pale Kisii kutakuwa na rugby ambayo italeta kila mtu pamoja. Hii inaongelea watu wa Mombasa, naongelea watu wa Kitui, watu wa county sote. Tarehe kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 21 para sote sinaenda wapi Kisii. Kutakuwa na vitu mingi, kutakuwa na eti saka, kutakuwa na wasanii wa huko. Yani kutakuwa na vitu mingi. Yani pale kuna rugby inaendelea, kuna pale DJ pia anafanya mambo yake. Chosi bahati pamoja na kina Mola. Tupatane ni Kisii tarehe 19 mpaka tarehe 21. Kutakuwa pia na wasanii, kutakuwa pia na matanzas, kutakuwa pia na matiche, kutakuwa na chakula za kina aina, kutakuwa na eche saga, kutakuwa na mavere, kutakuwa na matoke. Nini nyingine tutakuwa Kisii tarehe 19 wewe mpaka 21. Para zote tupatane Kisii. Kisii press to pee. Bye bye. Wee! Kucha!